Yo no me entiendo, pero siempre...
lazima sasa kuna mtu kaingilia pale nikamwambia sijui lakini mimi nimetokea bomu akaenda na hata yule jamaa alisimama pale wakili yule naye katoka nimetoka wote bomu yule aliyopata pancha na yule sijui kamulile ndio jema sana swali na mpige simu na upokeeshe asiye kabidi aendeshe sasa. Naona utoa. Na huyu jamaa simona yuko guide huyu. Na anautoa. Hao wengine sio wameenda wapi? Naona kwa nne tu.
Okay. Yep. Okay. Okay. Ngende kwa nani? Nani nasema jana? Eh? Amani jana leo sikuwa na kula na yeye huko kwa mkuu. Ah, tangia lala fule jamki tembea kule. Ah, wewe ni mkuu. Eh. Ah. Ni express ya mtaa tu. Naam. Basi kwa hiyo kusa. Kwa nini leo? Au ndio ndo kwanza sasa? Ndio kwanza. Sio sana. Nani? Yule mwanamke wako msanii? Yule msanii wa pale pale Mikumi.
Yule, Hello. Hello. Nam. Hey. What did you think? Okay.
Aje badai ni berasa sepuluh kau kucing. Schoon, hè? Oh, dat is ferm.